السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. Leo tunasoma suratul Mursalati. Kwa mpangilio mushafi ni sura ya 77. Sura nambari 77. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Mursalati makkiyatun. Suratul Mursalati imeteremshwa Makka. Wa hiya kasairi suwari al-makkiyya. Kwa maana hivyo hii ni sura kama sura nyingine za Makka. Yani maudhui zake zinakubaliana. Tualiju umura al-aqidati wal-bahthi an shu'uni al-akhirah. Sura za Makka zilikuwa zinazungumzia mambo ya aqida. Nini waislamu wanatakiwa waitakidi. Na sura za Makka zilikuwa zinawafanya watu wafanye utafiti kuhusiana na mambo ya akhera, kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Wadalail al-qudrati wal-wahdaniyya. Pia sura zilizoteremka Makka ndani yake mlikuwa mna dalili zinazoonyesha uwezo wa Allah na kwamba Allah ni mmoja aliyepweke, yuko peke yake. Wasairi al-umuri al-ghaibiyya. Pia sura za Makka zilikuwa zinazungumza mambo mbalimbali ya ghaibu. Kwa hiyo humu yamo hayo mambo yote. Ibtada'at as-suratul karima bilqasami bi anwa'il malaika. Sura hii tukufu imeanza aya zake za mwanzo kwa viapo. Allah amewapia malaika wa aina mbalimbali. Al-mukallifin, malaika waliopewa majukumu bitadbiri shu'uni al-kauni, kupangilia na kusimamia mipango ya mambo ya ulimwengu. Kawapia malaika hawa kuthibitisha ala anna al-qiyamata haqqun. Kiyama kipo hata kama nyinyi mtakataa. Kiyama kipo. Wa anna al-adhaba wal-halaka waqi'un 'ala al-kafirin. Pia imethibitishwa kwa viapo vilivyotajwa hapa kwamba adhabu ya akhira na kuangamia kwa watu waliofanya vibaya kutathibiti tu kwa makafiri. Thumma tahaddathat an waqti dhalika al-adhab. Alafu aya zilizofuata zikasimlia lini adhabu hizo zitaonekana au zitatendeka. Alladhi yu'ida bihi al-mujrimun, adhabu ambazo wameahidiwa watu wenye kufanya makosa.
aya zilizofuata fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat ila akhirih. Watanawalat as-suratu, pia imezungumzia sura hii baada dhalika, baada ya kutaja lini adhabu kwa waliokosea zitatolewa. Aya zilizofuata zimesimlia dalaila qudratillahi albahira, dalili za uwezo wa Allah wa wazi, ala i'adati al-insani ba'da al-maut. Allah anao uwezo wa kumrejesha tena binadamu katika uhai baada ya kufa kwake. Wa ihyaihi ba'da al-fana'i, Allah atamrejeshea uhai baada ya kutoweka. Thumma tahaddathat an ma'ali al-mujrimin, alafu aya zilizofuata zinasimlia kuhusu mafikio ya watu wanaofanya makosa fil akhirah, katika maisha yajayo ya akhirah. Wama yalqawna fihi min nakalin wa iqabin, na kile ambacho waliofanya makosa watakutana nacho katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kisha baada ya hapo, baada alhadithi anil mujrimin, baada ya kusimlia mazungumzo yanayohusu waliofanya makosa, tahaddathat as-suratul karima, imesimlia sura hii tukufu anil mu'minina almuttaqin, kuhusu waumini waliomcha Allah. Wa dhakarat, na aya hizo zikataja ma a'addahu Allah ta'ala lahum, mambo ambayo Allah amewaandalia waumini wacha Mungu, min anwa'il ifdali wal ikram, aina mbalimbali za fadhila za Allah atakazowafadhili na heshima atakazowapa katika karama, vyeo vya huko akhera. Wa khutimat suratul karima, na mwisho wake imemaliziwa sura hii tukufu bibayani sababi imtina'i al-kafir. Mwisho wa sura imebainishwa sababu za kafiri kukataa imani, kujizuilia kuamini. Kwa nini mtu anakuwa kafiri? Sababu zimetajwa huko mwisho. Ana ibadati llahi alwahid alqahhar, anagoma mtu kafiri kumwabudia Allah ambaye ni mmoja mwenye nguvu. Kwa nini mtu anakuwa kafiri na akakataa kumwabudu muumba wake? Sababu zimeelezewa mwisho wa sura hii. Wa huwa tughyanu wal ijram, sababu kubwa ni mtu kuacha ile utaratibu aliopangiwa na kupenda katika nafsi yake kufanya mambo ambayo yameambiwa ni makosa. Kuna utaratibu ambao ndo dini ya Allah, mtu anaikataa, haipendi, na kuwa ni kikwazo cha yeye kujua nani muumba wake na ana haki gani kwake. Pili, yale aliyokatazwa mtu yanamvutia na kuyaacha na kuwa hawezi, kwa hiyo anafanya kuridhisha nafsi yake, lakini anamuasi Mola wake. Wailu yawmaidhin lilmukaththibin kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun. Wailu yawmaidhin lilmukaththibin wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Wailu yawmaidhin lilmukaththibin fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Imemalizia kama hivyo. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wal mursalati urfa, hiyo ndo aya ya mwanzo na ni kiapo Allah ameapa. Wal mursalati urfa, ameapa kuziapia pepo, yani huu pepo unaovuma katika ardhi ndo ameuapia. Lakini mursalati zinakuwa ni zile pepo zinazovuma kwa upole, zenye manufaa, zinazotusaidia kupata mazao, matunda yakawa mengi, mvua ikanyesha na mambo mengine mbalimbali. Falasifati asfa, na hicho ni kiapo ameziapia pepo vile vile.
lakini asifati zinakuwa si pepo zenye manufaa, ni pepo zinazovuma kwa kasi ambazo mara nyingi huambatana na maafa au balaa. Ni upepo, lakini huo wa kwanza ni tofauti na huo mwingine wa pili. Wanashirati nashra, pia ni upepo, Allah ameuapia, ambao kazi yake huwa ni kusukuma au kusafirisha mawingu. Falfariqati farqa, pia na huo ni upepo ambao kazi yake ni kuyatenganisha hayo mawingu. Kaona pande limetoka hapa, lilikuwa wingu moja kubwa, mara linatawanyika likatoka vichungu, hichi kimeenda huku, hichi kimeenda huku. Falmulqiyati dhikra, hizi habari za pepo ingawaje umeapiwa upepo, lakini kazi hizi huwa zina watendaji wake katika malaika. Ndo kama Sheikh alivyotangulia kusema, Allah ameanza kuwaapia malaika. Kwa hiyo kuna malaika ndio waliowakilishwa kufanya kazi hizo. Na mwisho akasema falmulqiyati dhikra, na hawa ni malaika ambao jukumu lao kubwa katika utendaji wao wa kazi ni kuchukua wahi kutoka mbinguni na wakauleta ardhini. Falmulqiyati dhikra, wale wenye kuleta dhikra, ukumbusho. Kazi ya dhikra udhran au nudhra ni tabshir au indhar, kuwaonya watu watakapoondoka hapa na maovu watakwenda vibaya. Hiyo ndio inakuwa nudhra, indhar. Udhran ndio hiyo kuleta bishara njema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa kaondoa udhuru wa yeye kulaumiwa. Atakapomwadhibu anayestahiki kuadhibiwa, hakumuonea, kampa muda wa kutosha, salamu kamletea, maonyo yamemfika, advertisements nyingi kapewa, hakunufaika na chochote. Kwa hiyo siku akiambiwa anastahiki adhabu, anastahiki kweli. Tunaanza kusoma hizi aya kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tafsiri yake aya hizo, wal mursalati urfa, yani maana yake uqsimu birriyahi, ninaziapia pepo. Allah anauapia upepo. Hina tahibu mutatabia, pale unapovuma kwa kufuatiliana. Unavuma, unakwenda sehemu, unaelekea mwelekeo wake, huku ukiwa unafanya kazi ambazo umepangiwa. Yaqifu ba'daha ithra ba'dhi, pepo hizi huwa zinaenda kama yanavyoenda mawingu mnavyoona. Unavuma, wimbi linaenda, linavuma jingine, kwa sababu upepo ni movement of air mass, ni mwendo wa hii hewa from the area of high pressure to the area of low pressure. Air mass inaondoka, inavuma kutoka kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mkubwa, na huwa linaenda wimbi hilo kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mdogo. Kwenye pressure kubwa, atmospheric pressure, ndo inapoanzia mienendo ya upepo, na ikiondoka hapo inaelekea kwenye maeneo ambayo atmospheric pressure ni ndogo. Ndio hiyo kazi inayofanyika. Air kama air ipo kama ilivyo. Movement ndio inafanyika kwa sababu kuna vitu vinavyoathiri air kuwa kwenye movement. Kwa hiyo ameziapia pepo, ambayo kwa tafsiri yetu sisi watu wanasayansi tunasema the wind is the movement of air mass. Upepo huwa ni safari ya sehemu fulani ya hewa, inaanzia at the area of high pressure, kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mkubwa, to the area of low pressure,
inaenda kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mdogo. Nadhani tukizungumza masala ya pressure yote mnajua. Maana hata kwenye baskeli unaweka pressure, tire pressure. Pia upepo. Kwa hiyo zile air molecules zinakuwa ziko kwenye mkandamizo mkubwa, kila ukishindilia unazikandamiza. Kwa hiyo na nature iko hivyo hivyo. Kuna sehemu ambapo joto linakuwa ni jingi. Joto likiwa jingi, basi mkandamizo wa air unakuwa ni mdogo. Kuna kanuni inasema the higher the temperature, the lower the pressure. The higher the pressure, the lower the temperature. Hivi vitu haviwezi kukaa pamoja. Joto likawa jingi, pressure inakuwa ndogo. Joto likawa kidogo, yani baridi ikawa nyingi, pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo vitu hivi ndo vinavyosababisha mwenendo wa hiyo air mass. Kaa pia Allah hicho kitu. Pepo ambazo huwa zinavuma kwa kufuatana. Yaqifu ba'daha ithra ba'd. Linapiga wimbi la upepo linaenda, alafu ukaona kama pametulia, likatoka jengine. Yani wewe ukikaa siku za joto kivulini unaona kama hivi. Unapita upepo, unakupa burudani fulani hivi, alafu kama unasita unakuja mwingine. Hicho ndo kinachofanyika. Qala al-mufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, hiya riyahul adhabi allati yahliku Allahu biha adh-dhalimin. Hizi al-mursalati urfa ni zile pepo za adhabu, tofauti na nilivyosema mwanzo. Anasema Sheikh hapa, qala al-mufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, hiya riyahul adhabi, hizi ni pepo za adhabu, allati, pepo ambazo yuhliku Allahu biha dhalimin, Allah huwa anawaangamiza madhalim, anawaadhibu madhalim kwa pepo hizo. Utakuta ni pepo ambazo zinaleta maafa, madhara yake yanakuwa makubwa. Huwa ni adabu ndogo ndogo Allah anawapa watu, minor punishments. Falasifati asfa, akaapia na pepo vile vile ambazo asifati, bimaana wa uqsimu birriyahi, na ninaziapia pepo ashadidatul alhububi, pepo zinazovuma kwa kasi kubwa. Uqsimu birriyahi, ninaziapia pepo ashadidatul hububi, zinazovuma kwa kasi. Idha ursilat asifatan shadida, pale zinapotumwa pepo hizo kuelekea sehemu fulani, basi zinaenda kwa spidi kubwa. Quliatil ashjaru, miti inaweza ikang'olewa kwa upepo. Kuta miembe, mivinje barabarani inaanguka. Miaka mingi ipo, lakini upepo ukizidi, upepo una nguvu, unaweza ukang'oa hata miti. Mapaa ya nyumba yakaezuka, nyumba dhaifu zikatetemeka, zikashake na zikaanguka. Wa khuribati diyar, pepo kama hizo zinabomoa majumba, au kharabati diyar, zinabomoa majumba. Wa ghayyarat al-athar, pepo hizo zinaharibu kazi zilizofanywa na wanadamu. Wamejenga mambo yao ukakuta yamebomoka. Kwa hiyo ni pepo. Aya ya kwanza na ya pili Allah ameziapia pepo. Wanashirati nashra, hawa ni malaika sasa. Wanashirati nashra. Uqsimu bil malaikati almuwakkalina bisahabi, ninawaapia malaika waliowakilishwa katika kupewa majukumu ya kuendesha mawingu. Yasukuna haithu sha Allah, wanayachunga na kuyaelekeza yale mawingu
yalipotakiwa yaende na Allah. Kwa hiyo malaika wamepewa hiyo kazi. Nyie mnaona tu mawingu yanaenda, mkatamani yangenyesha hapa kwetu mvua, yakapita. Kwa hiyo yanaenda kwa amri ya Allah, na kuna viumbe ambao hatuwaoni wana dhamana ya kufanya kazi hizo. Hayo ndo majukumu yao. Wanashirati nashra, yani wa uqsimu bil malaikati al muwakkalina bisahabi, ninawaapia malaika waliopewa dhamana, waliowakilishwa kusimamia nyendo za mawingu. Yasukunaha haithu shaa Allah, wanayachunga yale mawingu yaelekee anakotaka Allah yaelekee. Litanshira rahmati almatari, ili mawingu yale yasambaze rehema ya Allah ya mvua. Inanyesha hapa, inanyesha kule, inanyesha kule, inanyesha kule. Wingu ni maji yamebebwa kwenye lile wingu. Kwa hiyo anapotaka Allah yamwagike yale maji, ndipo yanapomwagika. Na wanaofanya kazi ya kuyaendesha, kuyachunga hayo mawingu ni malaika. Allahu fataha bihi albilad ibad, Allah akipeleka yale mawingu ya mvua anaimarisha kwa maji yanayopatikana kwenye mawingu yale miji, albiladi miji, wal ibadi na viumbe wanaoishi kwenye hiyo miji. Wanaimarika wanyama kwa sababu malisho yanaongezeka, yanakuwa mazuri. Nyinyi mkichinja wanyama wenu wanakuwa wametononoka, na mkikamua maziwa mnapata maziwa mengi kwa sababu wanyama wameshiba. Kwa hiyo miti inastawi kwa maji. Wanyama mara nyingi kwenye miti ndo mnamo chakula chao, na nyinyi binadamu mnatumia miti na wanyama. Kwa hiyo ikija mvua wananeemeka viumbe kwa ujumla wao, kama Allah alivyosema kwenye suratu Abasa tulipita, mata'an lakum wa li'an'amikum. Akileta mvua anaimarisha anavyoviimarisha ili iwe ni matumizi kwenu nyinyi binadamu na wanyama wenu kwa ujumla. Kwa hiyo kaapia hivyo vitu Allah, yeye ndo anayefanya. Kumbe nyinyi mnaruzukiwa, mnahudumiwa, halafu hamumjali yule anayewapa huduma, mnamdharau mdhamini wenu. Falfariqati farqa, na hicho ni kiapo pia Allah ameapa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfariqati, na hawa ni malaika, wanafanya kazi hizo hizo za kudili na pepo, mawingu, lakini malaika ndio wanaosimamia hizo shughuli. Uqsimu bil malaikati, ninawaapia malaika, allati, malaika ambao tufarriqu baina alhaqi wal batil, wanatofautisha baina ya haki na batil. Hiki ndicho, hiki sicho. Hichi kinahitajika, hichi hakihitajiki. Hichi muhimu, hiki hakina umuhimu. Malaika wako wamepewa majukumu hayo. Allah amewaapia kwamba binadamu pamoja na vipaji alivyopewa hakuachwa atumie akili yake ya kuzaliwa, kaletewa muongozo. Sasa lazima aendane na muongozo aliopewa, umuelekeze kuweza kumanage maisha yake ya muda kwa faida ya maisha yake ya kudumu wanapokwenda. Kwa hiyo nyinyi mnachukulia mchezo, lakini Allah anaapa na vitu alivyovifanya kwa ajili ya kukuwekeeni nyinyi mambo yenu sawa. Mkikataa kunufaika mnakataa wenyewe, lakini Allah ameseti mambo yake vizuri. Uqsimu bil malaika, ninawaapia malaika, allati, malaika ambao tufarriqu baina alhaqi wal batil, wanafarakisha, wanafarakisha au wanatenganisha baina ya haki na batil, wal halali wal haram, na wanatenganisha, wanatofautisha baina ya halali na haramu. Falmulqiyati dhikra, na hao ni malaika vile vile amewaapia Allah. Wa uqsimu bil malaika, na pia ninawaapia malaika,
tanzilu bil wahyi, ambao wanashuka katika hii ardhi kuleta wahi, maagizo ya Allah. Wanachukua kutoka Lauhul Mahfudh wanayaleta katika hii ardhi. Wanapewa mitume ambao ndio wanaopokea huo wahi, wao wanausoma kuwafikishia watu. Kwa hiyo anawapia Allah malaika ambao hawa ndo wale as-safara al-kirami al-barara, malaika wanaodili na wahi. Hawa wako chini ya uongozi wa Jibril mwenyewe, wanaleta wahi ili uwe muongozo kwa watu. Anawaapia Allah subhanahu wa ta'ala, uqsimu bil malaikati tanzilu bil wahyi, ninawaapia malaika wanaoshuka na wahi. Watulqi kutuballahi tabaraka wa ta'ala, malaika hawa ndio wanaoleta vitabu vya Allah aliyetukuka mwenye cheo cha juu, ila al-anbiya'i, kuwaletea manabii alayhimus salatu wassalam, juu yao manabii hawa iweko sala na salamu ya Allah. Wahi huu wakipewa mitume wamekalifishwa kuufikisha kwa viumbe. Wahi kazi yake udhuran au nudhra, ni udhur, yani Allah keshajitoa lawamani. Mkifanya makosa yeye hayumo, kesha kujulisheni yote ambayo ni makosa, hayatakiwi. Nyinyi mnayafanya kwa kutaka kwenu, kwa utashi wenu. Kakujulisheni yote ambayo yana umuhimu, mudili nayo. Mkiadharau inakuwa ni kosa lenu wenyewe. Kwa hiyo kwa kuletwa wahi, wakapewa mitume na wakausoma wakawasomea watu, hiyo Allah anakuwa keshaondoa udhuru, hastahiki lawama kwa lolote litakalotokea baadaye. Ukenda kukutana na adhabu umeitafuta mwenyewe, ukikosa kwenda peponi umekataa mwenyewe. Wahi ndo unafanya kazi ya kukuelekeza wewe lipi ndilo lipi silo, lipi lina faida kwako na lipi halina faida. Hawa malaika wanaochukua wahi wakauleta hapa ardhini, tulqil wahya, wanasoma au wanauleta wahi i'dharan min Allah. Hiyo ni Allah anaondoa udhuru, anajitoa lawamani, atakayemuadhibu hajamdhulumu. I'dharan min Allah lil ibadi, hiyo Allah ameondoa udhuru kwa waja wake, keshajitoa lawamani. Li alla yabqa lahum hujjatun 'inda Allah, kwa sababu wahi umeletwa, hawatakuwa na hoja watu mbele ya Allah wa kusema unatuonea, hukupaswa kutuadhibu, mbona taarifa za mambo haya hukutupa, si tulikuwa hatujui. Hakuna hicho kitu kitatokea. Allah keshaondoa udhuru. Au indhara min Allah, au ni maonyo kutoka kwa Allah. Kwenye wahi na maonyo, makamio, vitisho, kaleta mapema. Lilkhalqi, kuwapa viumbe wake kabla haijafika hiyo siku ya kuonana nao. Kwa kupitia wahi hivyo vitu keshavileta hapa duniani. Bin naqmati wal adhabi, anawaonya wale wanaozembea wakafanya tofauti na walivyoagizwa, yani watakutana na shida na adhabu kali. Na yatakapowafika hayo, Allah hana lawama kwa sababu alishatoa taarifa mapema. Yote hayo mpaka hapo ni viapo Allah anaapa, na kilichoapiwa innama tu'aduna lawaqi, hakika haya mnayoahidiwa yapo, yatatokea tu. Sema ni vitisho tu, wanatisha lakini hawezi kufanya. Innama, kwa hakika, sio vinginevyo, ni hivi hivi. Innama tu'aduna, hakika ya yote mnayoahidiwa, lawaqi'un, kwa hakika yapo. Hivyo mnavyoambiwa yatakavyokuwa mambo, ndo hivyo hivyo yatakavyokuwa, si vinginevyo. Hadha huwa jawabul qasam, aya hii ndiyo jawabu ya hivyo viapo vilivyoapwa. Kaapa Allah kuthibitisha hili. Hadha huwa jawabul qasam, hii ndo jawabu ya viapo vilivyotangulia.
ai makusudio yake, anasema Allah, innama tuaduna bihi, hakika ya yote mnayoahidiwa, min amri alqiyama, katika masala ya kiyama, wa amri alhisabi waljazai, na masala ya kwamba mnayoyatenda leo katika amali zenu yatakwenda kufanyiwa majumuisho, yatahesabiwa, na ikishahesabiwa yanapigwa thamani, mtalipwa wenyewe. Ukitenda kheri, hiyo kheri unajitendea mwenyewe, utakuta malipo yako. Ukitenda shari, hiyo shari wewe unajitendea mwenyewe, utakuta tu malipo yako. Haya mnayoambiwa ni kweli na haitakuwa vinginevyo. Kainu la mahala, yatatendeka, hamna shaka yoyote, lazima yatatendeka kama yalivyoahidiwa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, aqsama ta'ala, ameapa Allah mtukufu, bi khamsati ashya, ameviapia vitu vitano. Hivyo viapo ni vitano. Aqsama ta'ala bi khamsati ashya, Allah ameviapia vitu vitano. Tanbihan ala jalalati qadari almuqsamu bihi, hivyo vitu vilivyotajwa katika kuapiwa ni ishara Allah anatuonyesha kwamba ni vitu muhimu sana, ni vitu vyenye thamani vikubwa. Akikichagua Allah kitu kukiapia, na akili yako ijue kwamba hichi kitu kumbe ni muhimu sana, thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo vyote alivyoviapa hapo ni vitu muhimu sana kwenye ulimwengu huu, Allah ndo kaamua aviapie. Wa ta'ziman li sha'ni al-muqsamu alayhi, pia inaonyesha ta'zim ya hivyo vilivyoapiwa. Vilivyoapiwa, hilo jawabu ya qasam pia nalo ni jambo kubwa, kwamba kuna siku moja ngumu uko mbele, itanyima raha zenu zote mlizostarehe katika hii dunia, siku ya kiyama. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana nalo lililoapiwa. Fa aqsama birrihi, Allah ameapa kuwapia upepo, allati tahmilu rahma wal adhaba. Upepo una dual purpose, unabeba ndani yake rehema ya Allah na pia unaambatishwa na adhabu. Unaweza ukatumika upepo kwa rehema, lakini pia ukatumika kwa adhabu, upepo ule ule. Watasuqu lilibadi alkhaira au shar, na upepo unakuwa unachungwa kwa ajili ya watu. Ndani ya upepo mkatiwa kheri yao watu au shari kwao. Chochote Allah atakachotaka akitumie katika hivyo vitu viwili, kimo ndani ya jambo moja. Upepo unaweza ukawa wenye manufaa, wenye rehema kwa waja, na papo hapo anaweza akachange Allah, akautumia kwa shari ya viumbe wake. Wabil malaikati al-abrar, alafu Allah akaapa kuwaapia malaika wema. Alladhina, hawa malaika ni viumbe ambao yatanazzaluna bilwahi, huwa wanashuka na wahi. Kuna kitabu kinaitwa kitabu mama, Ummul Kitab, Lauhul Mahfudh. Allah ameandika mambo yote ya kuendeshea ulimwengu huu tangu ulipoanza kuumbwa mpaka mwisho wake, mpaka na hayo maisha ya milele yameandikwa. Kutoka kwenye hicho Ummul Kitab ndipo Allah hutoa vitabu vidogo vidogo hivi ambavyo huletwa kama ni muongozo kwa waja. Malaika ndio wenye dhamana ya kutekeleza hayo. Kwa hiyo Allah amewaapia malaika ambao huteremka na wahi, li'idhari walindhari, kwa ajili ya udhuru au kwa ajili ya nudhur. Tumesema udhuru ni kwamba Allah kajitoa lawamani, kisha jiosha, hatostahiki kulaumiwa kwa lolote litakalojiri ambalo limesababishwa na dharau ya viumbe wenyewe. Na indhari ni warning, maonyo unayopewa wewe tangu uko hapa mapema. Chonde usije ukafanya hivi, utaharibikiwa. Halafu wewe unafanya na matokeo yake unaharibikiwa kweli. Kwa hiyo malaika wanaofanya kazi ya kuleta wahi kwa ajili ya Allah kuondosha udhuru na kwa ajili ya kuwaonya mapema wahusika viumbe wake,
amewapia malaika wenye kufanya kazi hiyo. Aqsama, ameapa Allah, ala anna amra alqiyamati haqqun la shakka fihi. Jawabu ya viapo vyote vilivyowapwa, kusudio lake ni kwamba Allah anatuthibitishia kiyama kipo na hakina shaka. Hata kama mnaona kinachelewa au mnahisi mnadanganywa, anaapa kuthibitisha kiyama kipo. Siku tuna wakati muafaka ukifika, mwenyewe ndo atakitekeleza. Ameapa kipo. Wa anna ma aw'ada Allahu ta'ala bihi almukaththibin, na pia amethibitisha kwa kupitia viapo hivyo yale aliyowaahidi Allah viumbe wake wanaobisha, wanaokadhibisha. Mimajii saa, kuna watu hawakubali kwamba kiyama kinakuja, wanakataa hilo jambo. Wathawabi waliqabi, kuna watu wanakataa kwamba ukifanya mema unaandikiwa thawabu na utalipwa. Hawaamini malipo yanayokuja baadaye. Kwa hiyo hawafanyi khairi ili wakalipwe, wala hawaachi shari ili wasende kuadhibiwa, kwa sababu hayo mambo yote hawayaamini. Allah kaapa kuthibitisha hayo yote yapo. Nyinyi mkiamini msiamini, hayo mambo yapo. Kainu la mahala, hayo masala yatatendeka na hamna vinginevyo, yapo na yatatendeka. Fala yambaghi shakku walimtirau, haifai kwa mwanadamu mambo hayo kuyatilia shaka au kuwa hana uhakika nayo. Imtirai, kusema inawezekana lakini siamini vizuri, unatia ukatoa, hiyo ndo imtirai. Kaapa Allah kuthibitisha, binadamu hapaswi hayo mambo kuyatilia mashaka, yapo. Thumma bayyana ta'ala, halafu Allah kwenye aya zinazofuata akabainisha. Wafassala, na akaweka tafsil, kaainisha. Wakati wuqu'i dhalika, wakati wa kutokea hicho kiyama, kabainisha na kafafanua wakati utakaotokea jambo hilo. Fakala, akasema, fa idha an-nujumu tumisat. Haya ndo yale tuliyosoma katika suratu inshiqaqi, infitari, takwiri, mambo ambayo yatatokea kabla ya kusimama kiyama chenyewe. Yanatajwa tu katika sura tofauti kwa lugha tofauti. Leo dunia yenu mnaiona iko salama, iko rafiki na nyinyi, lakini kutakuja wakati itabadilika, itachange. Sasa asema kiyama hakiji kama hivi kwenye hali mlionayo hivi sasa. Fa idha nujumu tumisat, siku ambayo nyota zitaondoka katika sehemu zake, zitapukutika. Ujue sasa dunia nayo umri wake umeisha, nayo inaenda kufa. Nyota zitapukutika. Wa idha samaa furijat, na siku ambayo mbingu nayo itafanya nyufa, itapasuka. Mmezoea kuona juu kuko salama, hakuna matatizo. Sasa siku mtaona kuna matatizo mpaka huko juu, ndo kiyama tayari hicho. Dunia imefikia mwisho wake. Wa idhal jibalu nusifat, na siku ikionekana milima imeng'olewa kwenye sehemu zake. Yote haya yametajwa kwenye sura tulizopita huko nyuma. Basi mjue hicho kitu kilichoahidiwa ndo kipo tayari hapo. Wa idha rusulu uqitat, na siku ambayo mitume wote aliyowatuma Allah kuja kwa watu duniani watawekwa kwenye special session. Wametengewa wakati wao maalumu na mahala pao maalumu. Na ndo siku inaenda mahakama. Kuna benchi la kukaa washtakiwa, kuna benchi la kukaa na sharia, mawakili, kuna mahala watakaa mashahidi, kuna nani. Sasa mitume ni mashahidi kwa umma zao walizotumwa. Wao watawekwa sehemu maalumu. Ni kazi ya kuendesha mahakama siku hiyo, na hakimu wenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitume wote watakuwa wametengewa sehemu maalum kwa kazi maalum.
wa idha ar-rusulu uqitat, na siku ambayo mitume wataekewa wakati maalum. Li ay yawmin ujjilat, ni kwenye siku ipi hii ambayo mambo haya yatafanywa? Li yawmil fasl, haya yote yatajiri, ni maandalizi, matayarisho ya siku ya hukumu. Ni siku ya hukumu. Aliyepatia atavuna matunda ya kupatia kwake, aliyekosea na yeye atavuna matunda ya kukosea kwake. Fa idha an-nujumu tumisat, yani idha an-nujumu muhiyat, siku nyota zitakapozimwa. Naziona sasa hivi zinang'ara nyota. Mkiangalia usiku wa kiza juu, nyota zinang'ara, zinasaidia kuipa ardhi mwanga. Kuna siku zitakuwa faint, zinazimwa, hazina nuru tena, haziwaki. Wadhuhiba nuruha wa dhiyauha, zitazimwa nyota, upotee mwanga wake na nuru yake. Hazitokuwa na nuru wala hazitakuwa na mwanga hata kidogo. Kwa hiyo mtaona juu hakuna kitu. Sasa hivi kunapendeza juu usiku ukiangalia. Kuna watu wanaitwa sky watchers. Hobi yao kuangalia juu, formation ya nyota. Na nyingine wamezipa na majina, saa hii nyota fulani, hii nyota fulani, hii nyota fulani. Lakini kuna siku kitu hicho juu hakitaonekana. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna watu hapa chini, watajua sasa kiyama tayari. Dunia imefika mwisho wake. Wa idha as-samaa'u furijat, na siku ambayo mbingu zitaonekana zina mipasuko. Wa futihati as-samaa'u fakanat abwaba, yani shaqqati as-samaa'u au shuqqati as-samaa'u wa tasadda'at, mbingu zitakuwa zina shuquq, mipasuko, na sudui, nyufa, zitafunguka zitoboke. Hiyo ishara kwamba umri wake umekwisha. Sema Allah, kullu man alaiha fani, kila kilichopo ulimwenguni sasa hivi mnachokiona hicho ni cha muda tu. Umri wake ukesha, kitatoweka. Vyote vilivyoumbwa vitatoweka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, itabaki dhati ya Mola wake kwa peke yake, mwenye utukufu na heshima. Vyote alivyoviumba atavitoesha, alafu ndo alete hivyo ambavyo vitakuwa ndo vya kudumu kwenye ulimwengu wa kudumu. Kwa hiyo haya yakitokea, ishara ya kwamba kiyama tayari. Wa idhal jibalu nusifat, na siku ambayo milima itang'olewa, yote iliyopo juu ya ardhi itang'oka. Yani idhal jibalu tatayarat, siku ambayo milima itaruka. Tatayaratil jibalu, milima itaruka, itapeperuka. Watanatharat, itakuwa inasambaa angani. Hata asbahat habaan, ionekane kama vumbi vile wepesi wake. Wakati ilikuwa mizito imeizuia ardhi, itang'olewa iwe kama vumbi ambalo linaenda angani. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi, milima utaiona na sura yake, yani mlima kama ulivyokuwa, lakini utakuwa mwepesi, unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Hiyo hali ikitokea, maana dunia ndo haipo tena, ndo kiyama hicho. Tadhuruhu riyahu, milima itakuwa inapelekwa na upepo. Ka kauluhu ta'ala, kama kauli yake Allah, wa yasalunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Wanakuuliza Muhammad watu wako. Watu walipoambiwa habari ya ardhi kutetemeka, walihoji hii milima itakuwa iko wapi wakati huo? Kwa hiyo walimuuliza, itetemeke vipi na wakati ina vizuizi imewekewa? Allah akasema, wa yasalunaka 'anil jibali, watu wanakuuliza kuhusu milima. Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, ataing'ole mbali Mola wangu hiyo, haitokuwepo wakati huo. Fayadharuha qa'an safsafa, ardhi itabakia ni tambarare,
imenyooka, la tara fiha aywajan wala amta, hutaona katika ardhi pahala palipobonyea wala palipotuna, itakuwa imekunjuka tu kama bofu. Wa idha rusulu uqitat, na siku ambayo mitume watakuwa wametengwa sehemu maalum kwa kazi maalum. Yani maana yake ju'ila lirusuli, patajaliwa kwa ajili ya mitume wote aliyowatuma Allah, waqtun wa ajalun, wamewekewa wakati maalum kwenye siku maalum kwa jambo maalum, lilfasli bainahum wa bainal umami. Hiyo ni siku ambayo Allah atafanya hukumu baina ya mitume aliyowatuma na hizo umma zao ambazo ndo zimetumiwa mitume. Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, kwenye sura ya 7 ile Araf, Allah amesema wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, wallahi nitawahoji wale niliowapelekea mitume ambao ndo sisi umma. Wala nas'alanna almursalin, na nitawahoji hao mitume wenyewe. Waliopelekewa mitume watahojiwa, alam yatikum nadhirun, nyinyi hakukujieni muonyaji? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna, muonyaji alikuja kwetu zama nilizokuwepo mimi, lakini sisi mitume hawa tuliwakadhibisha. Wa qulna ma nazzalallahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote, yote waliotuambia sisi tuliyakataa. In antum illa fi dalalin kabir, tukawaambia nyinyi mnaojidai utume mmepotea tu, mko katika upotevu mkubwa. Kwa hiyo watahojiwa waliopelekewa mitume. Finally siku hiyo wataulizwa, taarifa zangu za siku ya leo hazikukufikieni? Watasema zilifika, tulizisikia, lakini sisi wenyewe tu tulidharau. Na mitume nao wataulizwa, madha ujibtum, nilipokupeni ujumbe wangu kuupeleka kwa watu wenu mulijibiwa nini? Na wao watajibu. Kwa hivyo watahojiwa watu. Hilo jambo Allah amelitengea wakati maalum, siku maalum, na shughuli yenyewe ndio hiyo, siku ya kuendeshwa kesi kati ya umma na wale viongozi walopelekwa kwenye hizo umma. Wa huwa yaumul qiyama, hiyo ndo siku ya kiyama, ka kaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma duniani kwa watu, alafu awaulize, mulijibiwa nini mlipopeleka ujumbe wangu kwa watu? Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote, fayaqulu, halafu awaulize, madha ujibtum, nilikutumeni kazi, mlijibiwa nini na hawa ambao nilikutumeni kwao? Ni aya 109 hiyo ya suratul Maida. Wa aslu uqitat, asili ya hilo neno uqitat, maana yake uqitat inatokana na neno waqtun, wakati. Uqitat, mitume wametengewa wakati maalum kwa jambo maalum, min alwaqti, kutokana na neno wakati. Yani ju'ila laha waqtun muhaddadun, mitume wametengewa wakati maalumu unaojulikana kwa kazi maalum, siku ya kuendeshwa kesi ya umma zote zilizokuja katika hii dunia. Qala Tabari, amesema mwanachuoni Tabari, yani maana yake ujilat lilijtimai, mitume wamewekewa ajal, muda maalum ya kukusanywa pamoja, liwaktiha, kwenye wakati wake wa tukio hilo, wakati maalum, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Kuna session katika siku ya kuendeshwa kwa kesi, kuna zoezi hili litafanyika, kuulizwa mitume,
kuulizwa watu waliopelekewa mitume, halafu kuanza kesi zao watu mmoja mmoja individual. Uliishi miaka mingapi? 150. Haya, tunaanza kufungua. Siku ya kwanza ulifanya hivi, siku ya pili ulifanya hivi, siku ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka siku zote za miaka yako 150 zinaisha. Sasa kazi zako ulizofanya mbovu mbaya, taarifa zetu hazikukufika, zilifika. Kwa nini ukafanya hivi? Ndo majibu yanatolewa, hukumu yako inasomwa. Ni jambo litatokea wa siku maalum, wakati maalum, kwenye kadhia ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Mujahidun, amesema mwanachuoni mwingine Mujahid, huwa alwaqtu alladhi, huwa wakati waliotengewa mitume ni wakati ambao yuhdharuna fihi lishahadati ala umamihim, watahudhurishwa kwenye mahakama ya Allah mitume wote ili kuja kuwa mashahidi kwa umma zao. Kila mtume ni shahidi kwa umma wake, kama ilivyo katika sura ya 4. Allah amesema kwenye aya 40, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje Muhammad siku ambayo kila umma wa watu tunauletea shahidi wao. Wajina bika, na tutakuleta wewe Muhammad ala haulai shahida, wewe ndo utakuwa shahidi ya watu wako hawa, umma wako. Itakuwaje hiyo siku? Kwa hiyo mitume ndo mashahidi siku ya kusomwa kesi za umma zao. Li ayi yawmin ujilat, tukio hili limewekewa wakati kwenye siku ipi? Siku gani litatokea hili jambo? Li ayi yawmin, kwenye siku ipi? Ujilat, ndo limewekewa wakati tukio hili. Istifhamu litazimi dhalika alyawm, swali linamsaidia mtu mwenye kusikia hili swali aone hiyo siku moja, hiyo siku ni siku moja kubwa mno. Kwa hiyo kama mwenye kuwa na hofu yake imsaidie kufanya preparation. Hiyo siku ipo na wahusika ndo mimi na wewe. Sasa kwa yule ambaye anajua uhakika wa kilichozungumzwa, anatakiwa ajiweke katika safe side, ajiandae mapema, ajitengenezee mazingira mazuri. Siku hiyo awe ni miongoni mwa wenye kucheka, sio wenye huzuni, yule mwenye akili. Li ayi yawmin ujilat, tukio hili limetengewa wakati kwenye siku gani? Sio hapa mlipo sasa hivi duniani. Li yawmil fasl, limetengewa nafasi tukio hili kwenye hiyo siku ya hukumu. Kwa hiyo ni suala linalotaka wewe mwenyewe kwenye akili yako ujue hichi kitu ni kitu kikubwa. Litazimi dhalika alyawm, hiyo siku uione ni siku kubwa sana. Watajibi lima yaqa'u fihi, halafu pia ikusaidie wewe msikiaji kushangaa yale yatakayojiri kwenye siku hiyo. Atajib ni kitu kinachostajabisha, lima yaqa'u fihi, kwa yale yatakayotokea ndani ya siku hiyo, minal hauli wa shida, katika mateso, shida zitakazowakumba watu kwenye siku hiyo. Yani maana yake, li ayi yawmin azimin ukhiratir rusul, hawa mitume wametengewa wakati kwenye siku gani ambayo ni kubwa sana? Li yawmil fasl ndo jawabu yake. Wametengewa wakati kwenye hiyo siku ya hukumu yenyewe ambayo Allah atawahukumu viumbe wake. Thumma qala li yawmil fasl, Allah akasema siku yenyewe ambayo mitume wametengewa wakati kwenye siku hiyo, kuna jambo litatakiwa litendwe na hao mitume, ni yaumul fasli, siku ya kiyama, siku ya upambanuzi baina ya watu, siku ya hukumu. Li yaumil qada'i wal fasli baina al khalaiq, kuna wakati umetengwa watahojiwa mitume, siku ya kutolewa maamuzi baina ya viumbe wa Allah waliokuja hapa duniani. Vipi walitumia dakika, kwa faida au kwa hasara? Siku ya kwenda kupewa hukumu ya matumizi ya dakika zao, ndo siku ambayo mitume watahitajika kama mashahidi. Yauma yafsilu Allahu baina al-anbiya'i wa umamihim al-mukaththibin,
Hiyo ni siku ambayo Allah atatoa hukumu baina ya mitume na umma zao zilizokadhibisha. Bihukmihi al-adil, Allah atawahukumu viumbe wake kwa hukumu yake ya uadilifu. Hatomdhulumu mtu, hatomuonea mtu. Analipwa mtu kwa mujibu wa service yake. Maisha yenyewe ni ibada, na ibada ni social service. Kwa hiyo service tunafanya duniani inakuwa counted kila dakika, nini umefanya. Hichi unachokifanya leo hapa mjini Unguja wapi, ndo amali zako hizo. Sasa kama zinatija, zitafaa kulipwa siku hiyo, ndo unaenda kukuta malipo yake. Umefanya mbaya ambazo hazina kiwango cha kulipwa siku hiyo, ni hasara yako wewe mwenyewe. Ndo sura inavyozungumza. Kwa leo tuweke hapo liyaumil fasl. Bora tumalizie kwenye aya ya 15. Wama adraka ma yaumul fasl, kitu gani kitakujulisha? Sasa hivi huko duniani mambo ya huko hakuna anayeweza kuyapatia hata picha yake, huwezi hata kufanya imagination. Sasa wama adraka, sijui kitu gani kinaweza kukusaidia kujua ma yaumul fasl, upate kufahamu ni nini hiyo siku ya hukumu. Wama adraka, kitu gani kinaweza kukusaidia kufahamu ma yaumul fasl. Huwa yaumul fasli, hiyo ni siku. Huwa yaumun yafsilu arrahman baina alkhalaiq, hiyo ni siku ambayo Mola mwingi wa rehema atawahukumu baina ya viumbe wake. Thumma atba'a dhalika ta'ziman saniyan faqala, halafu ndipo Allah akatoa lugha ya kukuonyesha ukubwa wa jambo lenyewe kwa mara ya pili, akasema wama adraka ma yaumul fasli. Ni kama ile tulopita huko nyuma, al-qari'atu mal qari'a wama adraka mal qari'a. Sasa na hapa kauliza li yaumil fasli, kasema ni siku ya hukumu. Wama adraka ma yaumul fasli, sijui kipi kinaweza sasa hivi kikakusaidia kufahamu nini hii siku ya hukumu. Wama a'lamaka, kitu gani kinaweza kikakuelimisha ma huwa yaumul fasli, ni ipi hiyo siku ya hukumu. Wa shiddatihi wa mahabbatihi, ni kitu gani kinaweza kikakusaidia kwa leo kujua siku ya hukumu, shida zake na vitisho vyake. Ma hiyo siku inatisha. Sijui tukusaidie vipi mpaka hapa ulipo duniani uweze kufahamu kwa akili yako hiyo ulionayo kuwa hiyo siku ni moja ngumu, ina shida na inatisha. Utajuaje? Wajawabu shart, jawabu ya shart, fa idha an-nujumu tumisat, ni yale yaliyotajwa huko juu, matukio ya kutisha. Kwamba leo tumezoea tukiona juu tunaona kumependeza, kama alivyosema Allah, walaqad zayyana samaa dunya bizinatil alkawakib, mbingu yenu ya kwanza kutoka hapo ardhini mkitizama tumeipamba kwa pambo la manyota, pambo la mataa. Sasa hilo pambo linaondoka, huone kama hiyo siku inatisha? Au hayo mengine makubwa ya milima kung'oka ukaona inatembea angani kama mawingu, huoni hiyo siku inatisha? Sasa ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwa akili yako ya kawaida kujua hilo jambo ni jambo zito. Fa idha an-nujumu tumisat ila akhirih, hivyo ndo vinavyoweza kukusaidia kwamba nidhamu ya dunia iliyopo sasa mpaka dunia tukaiona tamu inapendeza, Allah ataiondosha. Itakuwa ni vitisho vitupu, hali iliyokuwa haijazoeleka. Kwa hiyo jawabu sharti kimaandishi mahdhufu, haikuwekwa, lakini hivyo vilivyoashiriwa vinakadiriwa kwamba vinaweza vikakusaidia kujua.
lidalalati alkalami alayhi, kwa sababu ya dalili ya maneno yaliyosemezwa hapo. Takdiruhu, inakadiriwa jawabu ya sharti inakadiriwa, waqa ma tuaduna bihi, haya yote mlioahidiwa yatatokea. Nyie mkipinga yatatokea, msipopinga yatatokea. Mkiamini yatatokea, msipoamini pia yatatokea. Mkijiandaa yatatokea, hata msipojiandaa yatatokea. Lakini hali ndo itakuwa vyovyote mtakavyokuwa, ndo hali itakavyokuwa nanyi. Wajara ma akhbarakum bihi ar-rusul, yatajiri yale ambayo mitume waliotumwa na Allah walikujulisheni, yote yatatokea. Mimajii al-qiyama, kwamba kuna siku ya kiyama itakuja. Walhadfu ala hadhihi sura, kuondoshwa jawabu kwa sura kama hii, min asalibi al-ijaz al-bayani, ni katika utaratibu wa kilugha unaitwa al-ijaz al-bayani. Alladhi imtaza bihi al-Qur'an, ijazi ya maneno ambayo Qur'ani ni kitabu pekee kilichosheheni fani kama hizo za lugha. Ukikaa mwenyewe ukatuliza akili yako, unastafidi. Hata hayo mambo ambayo hajawahi kutokea hapa duniani, zipo ishara za kukusaidia kujua uhakika zitatokea kweli, ukiwa na akili timamu. Wengine wanajitia hamnazo, ndo wanakataa tu, wanasema haiwezekani, si kweli, uongo. Lakini kwa mwenye akili anafahamu. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, tunaweka hapo leo. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, aya 15. Adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale ambao taarifa hizi wanazikadhibisha. Yani kila wanavyofahamishwa wao wanajitia hamnazo, hawafahamu. Adhabu kali siku hiyo, yakeshajiri hayo mnayoambiwa, siku hiyo itakuwa na adhabu kali kwa wale waliokadhibisha, wakaacha kujitayarisha, kujiandaa. Fanya mema hataki, acha hayo maovu, wasema haya si maovu, mimi ndo nitafanya. Sasa siku hiyo ndo watakuja kuona result ya ule ukaidi wake. Yani maana yake halakun azimun, kuangamia kukubwa, wa khasarun kabirun, na khasara iliyokuwa kubwa, fi dhalika al-yawm, itakayopatikana kwenye siku hiyo, liulaika almukaththibin, itakuwa kwa upande wa hao wanaopinga, wanaobishabisha. Almukaththibina bihadhihi al-yawmi, wale ambao wanakadhibisha kuwa hii siku ipo. Kwa hiyo wakishakadhibisha wanajisikia wako huru kufanya kila wanaloweza kufanya, hawajiandai, hawaogopi kitu. Kwa hiyo kule kutokuogopa kwao, matokeo yake ndo watakuja kupambana na adhabu siku hiyo. Halakun azimun, kuangamia kukubwa, wa khasarun kabirun, na khasara kubwa. Khasara ni kwamba ulikuwa una mtaji mzuri tu, ulikuwa na mali nyingi tu, alafu ikakutoka. Na kila mtu kapewa fursa za kuchuma cha kwenda kumsaidia huko, kaipoteza ile fursa. Hakuweka vile vya kwenda kumsaidia. Sasa hiyo si hasara. Siku anataka cha kumsaidia, uwezo wa kukiandaa alikuwa nao, wakati wa kutosha kapewa, hakutumia. Sasa hapo ndo atakapoona kapata hasara. Muda wote aliopewa kukaa duniani achume, hakuchuma. Wenzake aloishi nao anawaona walichochuma na jinsi wanavyonufaika. Yeye anabaki sasa, nilikuwa na uwezo wa kufanya zaidi kuliko yeye, lakini wapi, hukuutumia huo uwezo. Kwa hiyo halakun azimun, kuangamia kukubwa, wa khasarun kabirun, na khasara kubwa, fi dhalika al-yawm, itakayopatikana kwenye siku hiyo, liulaika almukaththibina bihadha al-yawm al-maw'ud, itajiri adhabu na kuangamia huko kwa wale watu ambao maisha yote walioishi duniani walikuwa wanaikadhibisha siku hiyo iliyoahidiwa, hawakujitayarisha wala kujiandaa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kurrira hadhihi aljumla, sentensi hii, yani wailu yawma idhil lilmukaththibin, imerudiwa sentensi hii.
kurrira hadhihi aljumlatu, imekaririwa sentensi hii, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale wanaokadhibisha. Fi hadhihi sura, imekaririwa katika sura hii moja, wal mursalati 10 maratin, imo mara 10. Lakini mara 10 usije ukasema moja ilimotumika ina maana moja, kila ilipotumika ina maana tofauti na mahala pengine. Kurrira, imekaririwa, fi hadhihi sura, katika sura hii, wailu yawmaidhin lilmukadhibin, sentensi hii wailu yawmaidhin lilmukadhibin 10 maratin, imekaririwa au imerudiwa mara 10. Limazidi targhib wa tarhib, kwa nyongeza ziada ya targhib na tarhib. Targhib ni hamasa, kuwahamasisha watu wale wanaoamini, wanaofahamu, waje keep busy kufanya vizuri zaidi na vingi zaidi. Targhib ni kama advertisement. Na tarhib manake ni maonyo kwa wale wenye akili, wenye kufahamu, yani wanapewa warning, waogope. Hiyo siku si katika siku ya kawaida. Ole wake siku hiyo yule ambaye hajitayarishi, haamini, anakataa, anapinga. Wa fi kulli jumlatin, na kila sentensi moja katika kurudiwa kwake, kila ilipotajwa, waradat ikhbarun an ashya'in, imekuja kukaa mahala kwa kunukuu habari ya vitu, an ahwali al-akhirah, vinavyohusu matukio ya akhira, lakini tofauti na pengine ilivyotajwa hapa mwanzo. Wewe angalia hivyo kikundi kilichotajwa hapo mwanzo, habari ya kutatokea hichi, kutatokea hichi, kutatokea hichi, Allah kaapa na hichi na hichi na hichi, watu wanavikataa vyote hivyo. Sasa hii maana yake wanaopinga hivyo vitu wameangamia. Watadhkiri bi ahwali dunya, na pia inataja sentensi hii hali za duniani hapa tulipo sasa hivi. Fanasaba, kwa hiyo inafananisha, inanasibisha, an yudhkara alwaidu aqiba kulli jumlatin minha, inanasibika kutaja wadi wa Allah, makamio ya Allah, kila anapozungumza mambo fulani ambayo yanapokelewa tofauti na watu, basi inakuja kuwekwa hiyo sentensi kuhusiana na hizo jumla zilizokuja kabla yake. Hapa mwanzo tumeanza na viapo na viapo na viapo na mambo yatakayojiri siku ya kiyama. Watu hawayakubali, Allah akafungia usema wasioyakubali haya ole wao siku hiyo. Yatakuja kutajwa mengine hapa yanahusiana na maisha yetu ya dunia hii tulio, kuumbwa kwetu na mambo mengine. Watu pia wanapinga. Anajiona mtu sasa hivi mtu mzima, msomi, tajiri, ana uwezo, ana maisha mazuri, basi hujiona kama kaja mwenyewe tu kwa uzi wa buibui. Hakumbuki hata mwanzo kwamba niliumbwa, nilikuwa mchanga, nimefadhiliwa, nimefanywa hivi, yuko aliyenitengeneza. Hajui. Anaishi kienyeji, akafanya lile analoweza yeye kufanya kwa matamanio yake. Anapinga kila kitu katika habari za kwamba awe na mahusiano mazuri na muumba wake, asifanye makosa, afanye mazuri. Kila kitu anakataa, anafanya tofauti. Kwa hiyo ikija ikiwekwa hiyo wailu yawmaidhin lilmukadhibin, maana yake inahusiana, ina relate na hivyo vilivyotajwa kabla yake. Ndio hivyo ilivyotumika. Kwa hiyo inakuja katika maneno yanayotumika kuzungumziwa akili za watu walio hai, na kila ikikaririwa hii wailu yawmaidhin lilmukadhibin, maana yake inamtangazia maangamizi, adhabu kali, kuteketea mtu anayekufuru, anayepinga, akafanya maovu. Walamma kana fi surati al-insani sabiqa, na kwa sababu katika suratul insani hapa kasema sabiqa kwa sababu iko huku mbele na sisi tunaenda kinyume nyume. Suratul insani imetajwa, dhukira ba'd min ahwali al-kuffari, mmetajwa kwenye suratul insani baadhi tu ya hali zitakazowakuta makafiri fil akhirah, katika maisha ya akhirah. Wa atnaba fi wasfi ahwali al-mu'minin hunaka, baada ya kutajwa hali za makafiri kule,
zikatajwa hali za waumini. Yani ndo utaratibu wa Qur'ani, huwa wanawekwa hapa na hapa. Ikitaja makafiri wanakuja waumini, wakasifiwa wema watakuja wabaya. Kule imekuja kwa utaratibu huu. Jaa fi hadhihi sura, kwenye sura hii imekuja kwa utaratibu huu. Bil itnabi fi wasfi al-kuffar, Allah ameunganisha wasifu wa makufari wa ijazi fi wasfi al-mu'minin. Wasifu wa makafiri hapa umerefushwa, wamezungumzwa zaidi makafiri, lakini waumini wamezungumzwa kidogo tu kwenye sura hii, tofauti na kwenye suratul Insani ambayo ndo tunakoelekea. Kwa leo inshallah tutaishia hapo kwenye aya ya 15, tutakuja kuendelea na aya zinazofuata kwenye darasa ijayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal mursalati urfa, nazia pia pepo zinazovuma kwa upole, lakini upepo tumeambiwa una mawili kwa pamoja, ni bahasha ambayo